Gumoya aruigu dijoru watafatuma zarika. Kujestina achieng nare chono kuirishia na tabata mwaki wagitha ka. Nyusha bo wa utudura na gudi na kuhotana. Adhaki minogwiri na tanone umabiliye mehadili ya mushi wa Nairobi mweli muhituku. Atahada tumara igu kehidi ni coach Benjamin Musa adhafari ni ana nyuki. Na manati gana ikumina keda ali ya male norahe hoini ya muharuru kwa kili magia kiri inyaga. Guku mwisho wa reli. Hari aya ikumina keda no ginya coach ashagure timu ile kalduke federa ya Kenya mushi wa daka. Ya adhaki ikumina atatu. Anana mali ya lume na tano mali idetu. Expectation ya Olympic kwangu iko juu na Wakenya pia wanatarajia sana kuniona na kila mahali natembea kila mtu ananiambia utuwakilishe poa, utuwakilishe poa. Sasa kama watu ndio wao wananitambua mimi ni nani sasa ni kwa sababu jitrust. Wamekuwa na changamoto kidogo siku ya kwanza hewa ilikuwa mzito lakini baadaye sasa hivi wamezoea na hata wakiamka asubuhi mazoezi inakuwa tu vizuri na wameadjust kwa hii hewa ya hapa na tunatarajia kwamba tukienda Senegal mambo itakuwa ni mzuri. Kwa mudhako wa gudi fururine, kirasha gudi temushiwana nyuki kuna nikuliheho. Na nikiri maini uduria ugutethia adhaki kuiwa shiridia kia mudhako na kuogerera hinya wao wa kuhuhi ya mariki haro. Tulichagua na nyuki kwamba kwa sababu ni high altitude area, so tunataka kuja kuweo nini kuenhance our anaerobic strength. To strengthen our heart and lungs, endurance yetu anaerobic iwe juu. Mudhako wakuru wagudi uwea nitu ikudi ni ikumina mwaja. Mwakoyo kenye kiro ikudi ni mwaja shia rume na idhano shia tumia. Na idhia shia jiririye super heavyweight, ginya flyweight. Missing out ya 2016. Neza sema ndili miss out through to injury but now najua na come back. Imekuwa ni process but na through tournaments nimekuwa nikienda, nimekuwa nikimprove. So najua this time round performance itakuwa poa na hope nita qualify. Tariki 15 nginya 17 mweri uyu. Nilio jaba isishia furiko hadha fari guthithuro ria Africa. Na mwihoko wa gutha makato bitika inishia kuigatira tikiti ta nginya gushi ni inishia Olympics. Mushi wa Tokyo, Japan. Gidi fotela Inoro TV jetu kwa zone. Kato wanjohi.